Zaidi ya wanariadha 800 wamesajiliwa kushiriki mashindano ya kitaifa ya riadha ambayo yatangua nanga hapo kesho katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Mashindano ya mwaka huu yamewavutia washiriki wengi wa michezo ya viwanja kama vile urushaji wa mikuki ikilinganishwa na hapo awali. Mikoa yote 16 ya shirikisho la riadha nchini imesajili wanariadha kushiriki mashindano ya riadha ya kitaifa yaliyovutia wanariadha 826. Mashindano haya yatangua nanga hapo kesho, na kinyume na mashindano ya majaribio ya kitaifa, wanariadha watahitajika kupata mwaliko wa kushiriki mashindano. Champions is inter-regional competitions. That's the difference. Whereas in the trials we invite only the athletes, those the athletes that have qualified for that particular event, like in this case the trials will be done for the world championships in Beijing. Kufuatia kufana kwa nyota mrushaji mkuki Julius Yego, mashindano ya viwanja yamesajili idadi kubwa ya washiriki ikilinganishwa na hapo awali. Long jump men we have a total of 22, and in the high jump men we have a total of 23. I think that says it's an indication that in the field event we are really, really improving, and quite a number of athletes are taking interest in the field event. Licha kikosi cha Kenya cha timu ya dunia ya mbio za marathon kutajwa miezi miwili iliyopita, kitengo cha uchaguzi bado hakijaamua wanariadha watakaotemwa kutoka timu hiyo. So we have given the coaches the time. We have told them we must get the names by latest 31st. Of the people they will have now said yes, this is the team that will represent Kenya in the marathon running in Beijing. Mashindano haya yatafanyika hapo kesho katika uga wa Kasarani na kukamilika siku ya Jumamosi. Lynn Washira, KTN Michezo.